Unanisikia huko nyuma? Hata huko nyuma kabisa. Kuna mwenye amebebwa wa by force. Kwani huyo ni nini? Ambia wale waifunge gate watu waingie ndani. Sawa sawa. Watu waingie. Watu waingie kwa fani. Mama kazi hoye. Wa mama hoye. Vijana hoye. Unanisikia paka huko nyuma huko? Asante kwa hewa. Hivi ninafurahi sana kuwaona. Si ni kweli? Mko sawa? Lakini kabla niongee naona MC ameingia hapa. Kabla uenjoy. Enjoy shika microphone ongea na watu wako. Bariki sana. Niko na mambo matatu nataka niwaambie saa hii. Unanisikiza? Watu wa jua kali na sokoni na kwingine. Unajua spesheli shida tuko nayo. Ya matope, si ni kweli? Nasikia watu wengine wanasema ndio wanataka makazi kae kama estate. Sisi tumezoea sokoni na jua kali na wapi kwingine, si ni kweli? Si ni kweli? Ukitachaguliwa kitu ya kwanza ni jua kali, matope tusahau. Ni kweli? Ni kweli? Kitu kingine ni kwamba tumelelea watoto kwa mavionzi, tumelelea watoto kwa manyumba za kanjo. Si ni kweli? Nataka niwahakikishie hivi. Halo? Niambie hivi. Mimi kishaguliwa hakuna mtu anabomoroa kioski. Si ni kweli? Tumelelea watu watoto kwa vionzi, tumezoea vionzi. Kwa hiyo mtu asikopie itakaa. Watu wasikopie tena. Huku kutakaa kama Karen. Mimi waepa kazi na zidi tunajua zidi ya matope ya epa kazi. Sini kweli? Mtu ingine netika biwe. Aja kudanganya watu nimemuzia ticket. Na yeye labda mimi nihusinye sababu yeye ajui mambo ya hapa. Sini kweli? Na abiwa aja kupigia bibi yangu usiku. Sini kweli? Aja kupigia bibi yangu usiku. Bibi yangu nataka. Unajua mimi mkutano yangu zakangi kae sana. Wewe afuo kanyaga hapo uongea haraka haraka. Tumalize mkutano. Kuna kiongozi mwingine anaitwa Afuo. Asante sana mheshimiwa, hatutaki kupoteza wakati. Amjamboni wanaembakasi. Amjambo tena. Mko salama? Mimi ndio Afuo. Fimbo yenu ya karibu. Nimefika area sawa sawa. Leo tumekuja kupiga support mheshimiwa Muridhi kwa sababu yeye ndiye anaenda kukua MP wetu tarehe 9 mwezi ujao. Tumesimama na yeye, tunatembea na yeye pamoja ili tuhakikishe kwamba tunakomboa hii Embakasi yetu. Mimi nataka niwaambie kama wana Embakasi. Wana Embakasi, mnajua sisi tumekuwa tukitembea hii mtaa yetu tukitafuta mambo ya uongozi ile itahakikisha ya kwamba maisha ya vijana, maisha ya wamama na kazi kwa ujumla inakuwa sawa. Kwa hiyo wale ambao walitudanganya kule nyuma, saa hii tumesema tawe. Sawa sawa. Tunataka tushike huyu mungwana mkono, tumpeleke akuwe mbunge wetu. Na tumesema hatuwezi danganywa na mtu mmoja mara mbili. Sawa sawa. Wacha tupeleke Muridhi. Na mheshimiwa Muridhi, nilikuambia mimi nilikuwa kwa ile NGCDF na nimekuambia watu wa Embakasi malalamishi yao kubwa ni ya kwamba ile 5000 walikuwa wanapewa haikuwa inatosha. Kwa hivyo ukichukua atamu yako, hakikisha tafadhali wana Embakasi kila mmoja apokee 10000 and above kwa mambo ya school fees. Sana wananikoja sana. Sana nasikia viongozi hawa. Unajua mimi zakangi wa mama wakae mkutano sana sana. Unajua hivyo? Mimi watu wa Embakasi nawapenda sana. Na ni kwa sababu watu wa Embakasi ndio walifanya mimi Muridhi nikuwe na jina. Kama sio nyinyi, mimi singekuwa mtu. Si ni kweli? Nyinyi ndio mmefanya nijulikane. Nilikuwa nimeambiwa nisikuje hapa Hustler Ground.
Nikuwa mwambia nisikuje hapa. Ati kwa sababu nini umeshiba? Umeshiba? Nikambia ati umeshiba? Nikambia umeshiba? Babu wa ina nasema aliwaletea pesa, kila mtu wako na pesa kwa mfuko. Na akasema ati mko na mawe hapa, mnirushie mawe. Kuna watu ya mawe hapa? Kuna watu ya mawe hapa? Kuna watu ya mawe hapa? Unajua nini nilisema? Si umesimama hivi? Hebu salimia jirani yako. Salimia jirani yako. Salimia jirani yako. Mwambie weka amani. Weka amani. Weka amani. Weka amani. Unajua? Unajua? Kura ni siku ngapi? Kura ni siku ngapi? Tarehe 9, si ni kweli? Lakini hapa siku na kabila zote. Siku na Wakikuyu. Siku na Wajaluo hapa. Siku na Wakamba. Sasa kwa nini mpigane kwa sababu ya siasa? Jirani yako atabaki kuwa jirani yako. Si ni kweli? Ule jirani yako ulikuwa unamwomba maji, utamwomba tarehe 10. Ule jirani yako wakati mnashirikiana mkiwa na harusi, mtakuwa na yeye. Ule jirani yako unamkimbilia ukiwa na shida, mtakuwa na yeye. Si ni kweli? Kwa hivyo siasa isifanye watu wapigane. Tumeelewana hivyo? Watu wangapi wataka amani Embakasi? Utaweka amani? Utaweka amani? Mimi nilisema, unaona ile damu ni mwaga jakaranda? Ikuwe ya mwisho. Hakuna mtu mwingine atamwaga damu kwa sababu ya siasa. Kwa sababu mimi sipendi kuona mama ametoka hapa ameumia. Anatoka hapa alikuja mkutano yangu, anatoka hapa anaenda nyumbani bila nguo. Anatoka hapa anaenda ni kijana, anatoka hapa anaenda ameumia. Mimi napendanga siasa ya ama? Na nikasema kama ni siasa ya furugu, hata heri nikose ukuwa mbunge. Kwa sababu mimi sitaki mtu yote aumie kwa sababu yangu. Tunaelewana hivyo? Mtakaa na amani? Hata hata tarehe 9. Kwa sababu kusipokuwa na amani, hata mama ataenda kazi. Kusipokuwa na amani, hata vijana wa boda boda watafanya kazi. Kusipokuwa na amani, hata mama pima hawezi uza viti yake. Si ni kweli? Kwa hivyo watu wakae na amani. Wakae na amani. Na mkitaka ukuwe na amani, lazima mfukuze Babu Owino. Tumeelewana? Wangapi wanataka kufukuza Babu Owino tarehe 9 aende nyumbani? Mtanisaidia aende nyumbani? Mtanisaidia? Mtanisaidia? Na raundi hii sitarudi kuambia kura imeibiwa. Halo? Sitarudi kuambia kura imeibiwa. Huyu Babu Owino nitamweka wilibaro mapema mapema aende nyumbani. Si ni kweli? Lakini hawezi enda nyumbani kama wewe kijana hawezi nisaidia. Hawezi enda nyumbani kama ule mama hawezi nisaidia. Kwa sababu mimi mrengi niko na kura ngapi? Moja. Niko na kura ngapi? Moja. Mimi kura yangu haiwezi nipeleka parliament. Lazima niongee na nyinyi vizuri ndio mnipigie kura. Na sio kuwadhurutisha ama kwa mawe ama kwa vujo. Naomba nyinyi kura kwa ama? Amani. Naomba kura kwa ama? Amani. Wangapi wanasaidia mrengi? Amani. Wangapi wanasaidia mrengi? Nisaidia. Nikisema mrengi mnasema siku zote. Mrengi. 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 Najua mimi napenda mama sana. Kwa sababu wa mama ndio mashabiki wangu wakubwa. Na mimi naambianga vijana, ukiona wa mama heshimu hawa. Kama si wa mama hamungekuja hapa. Kama si wa mama hamungekuwa Nairobi. Kwa hivyo mkiona mama mwezi, na mimi naambia Babu Owino, awache kusema namulia mama underwear. Mimi nataka kumulia underwear ya mama. Nataka kumulia underwear. Ajua hapo kuna mama rika zake. Awapatie pesa ya kununua unga. Sio kweli? Anazunguka huko akisema ananulia mama suruali, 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 suruali. Unataka suruali ya mama? Unataka? Huyo ni mtu aina gani? Ajua hapo kuna mama rika zake. Mayao ya mama yao, si ndio? Na mimi naambia watu, ukitaka suruali unaenda kwa Babu Owino. Ukitaka pesa mfukoni unakuja kwa mrengi. Ndio. Kwa sababu unakuja kwa mimi, lazima niweke kila mtu kitu kwa mfuko kwa mfuko. Unakubali hiyo? Unakubali hiyo? Sasa mimi na
nawapenda sana. Na mimi nimesema mnisaidie. Hiyo Mbakasi ward ndio ile ward kubwa sana Nairobi. Sinaelewa? Iko na voters 46,000 voters hapa Mbakasi. Mimi nataka kazi ya kwanza nikuwa mbunge. Tusipuliti ward ikuwa ward ngapi? Ikuwa ward ngapi? Ikuwa ward ya Mbakasi na nyingine Tasia. Ndio ile Tasia wakuwe na ward yao. Ndiyo hata ile Tasia waweze kujenga primary school mpya huko. Waweze kujenga nasari mpya huko. Unajua MCA ndio mtu wa mashinani? Ukikuwa na MCA wawili development itakuwa wapi? Juu. Itakuwa juu. Mambo ya basari ni mimi. Si ni mimi? Mimi ndio mtu mjumbe, hiyo ndio kazi yake. Na usidanganywe ati basari ni haki yako ambayo umepiga kura Embakasi. Na mimi nitapatia watu 1,500. Ati kabla ya kupatia 1,500 na kutusha 1,500, hapana. Mimi nitakuwa napeana basari kulingana vile mtu anahitaji ndio mtoto asome. Hapa Embakasi ni mradi. Kuna shamba ugawia watoto? Kuna shamba ugawia watoto? Ile kitu ya maana unazagawia mtoto yako ni masomo peke yake. Ni masomo peke yake? Peke yake. Wangapi hapa wanapiga Embakasi primary? Walipata message yangu. Embakasi primary wapiga kura kwa wapi hapa? Mkono wangu. Mtanisaidia? Mtanisaidia? Mimi nataka kila mtu akitoka leo hapa. Kila mtu